bia no waende na wazaane na wajase ulimwengu. Noah akafanya fanya pande yake, lakini kukazaliwa katoto pale. Ndio nilisema kila njambo nzuri ama mbaya linaendelea siku ya leo, kuna yule kiongozi huwa anaianzisha. Uofu ulioko duniani leo tunaamini ya kwamba uliletwa na shetani mwenyewe. Kila mtu akisikia shetani anatajwa anajua ni kitu mbaya. Kila mtu akisikia mapepo inatajwa anajua haya mapepo ni wale malaika walimwasi Bwana. Mtu akisikia maroho machafu ikitajwa anajua pale kuna hatari. Lakini anaposikia Mungu Baba, amini Mungu muumba vitu vyote, anatajwa, wanajua ni kiongozi mwema, wanajua huyo ni baba mwema. Maana shetani pia ni baba ya wale watu wanapinga makusudi ya Bwana. Na ndio ninasema hivi, mambo ya wakati hata katika taifa la Kenya, naongea tu kuhusu taifa la Kenya, kama watu wa Tanzania watasaidika na hii, niwasaidie pia. Hii neno upinzani haikuletwa kwa madhumuni mazuri. Ilikuwa ni kupinga makusudi yaliyokuwa mema. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, mambo yalikuwa mazuri pale katika shamba la Edeni, na akawapatia maagizo, akawaambia msifanye hili na msifanye lile. Ni mara ngapi Mungu amekwambia usifanye hii na usifanye hii, na unaenda kinyume na vile amekwambia? Basi jua huo wakati unakuanga unaasi kile amekwambia, and the consequences will follow if you don't repent and amend your ways. Kwa hivyo hawa watu wa Mwanzo 11 wali Mungu anawaambia ndeni mkazaane watoto wa Noa, naye Nimrod anakuja. Biblia inasema alianza kuwa mwindaji hodari mbele za Bwana. Hiyo inatuambia nini? Nimrod ni kiongozi aliyeingiwa na mawazo mabaya, roho ya upinzani, ili apingane na mpango wa Bwana. Aliwasa akutoboa. Nilisema umoja ni mzuri, na umoja unaweza kuwa mzuri ama uwe mbaya. Kuna wale watu wanashindia umoja ni mzuri, utengano ni udhaifu. Ninasema hivi, hebu nikuulize wewe ambayo nakwamia pale kusema tu umoja ni mzuri, umoja ni bora na utengano ni udhaifu, na mapepo ikija pamoja na wachawi wakikutanika kinyume na maisha yako na watoto wako na biashara yako na kazi ya mikono yako, kwa hivyo umoja ni mzuri, watu wakija pamoja kwa makusudi mazuri. Mungu alipotaka umoja na mwanadamu, na alete kiume kinaitwa mwanadamu, Biblia nasema alisema njooni tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Na alipomuumba akamwangalia akaona ako sawa. Mambo yote yale Mungu alifanya, alifanya na kuangalia. Ukiangalia the first day, the second day, the third, hizo masiku zote mpaka mwanadamu akuja kuumbwa, kila kitu akitifanya, kila siku, siku ya kwanza aliposema mambo ya kutokea nuru na giza, Biblia inasema aliangalia, akasema aliangalia na akaona nuru ilikuwa nzuri. Ni kwa nini Mungu alitenganisha nuru na giza? Kuna maana yake. Ukisoma Ufunuo 12 pale mstari wa kutoka kwanza mpaka wa mwisho, Ufunuo 12 unaona hapo mambo mawili. Kuna mwanamke anataka kujifungua, kama vile Kenya inataka kufungua makusudi ya Bwana kupitia revival, kupitia uamsho, watu kufika mahali waanze kutembea na the fear of God in their lives, watu waanze kufanya mambo kwa kumuongopa Bwana. Tumeiba corruption for a long time, even we, hata sisi wananchi tunachangia wakati mwingi mahali pakubwa sana, ili huo ufisadi, hiyo huo mnyama anaitwa nini, mufisadi ama ufisadi, endelea kunona. But many times we are just blaming the leaders only, so we have our part to play. Ninasema hivi,
Naongea kuhusu taifa. Na siwezi kuwahubiria kama vile nahubiria watu kanisani. Maana sasa naongea nini? National, mambo ya taifa, na inasikizwa na watu wote. Wale wanaenda kanisani, wale hawaendi. Waislamu wananisikiza, wengine wana comment, hata kuna mwingine alikuwa amenitumia swali na nitaenda kumjibu bila madharau yoyote. Huu mnara wa Babeli, Mungu alipoteremka angalie, aliona makusudi ya watu ni mbaya, nia zao ni mbaya, malengo yao ni mbaya. Maana walisema njoni tujenge mji na tujenge mnara ndani ya huo mji ambao kilele chake kitafika mbinguni. Hawakumhusisha Mungu, maana walisema na tujitengenezee China. Nataka kuja moja kwa moja katika yale mambo nimekuwa nikisema, sijui utayaita unabii, sijui utayaita maneno ya mhubiri, sijui utasema ni maelekezo. Maana wakati mwingine ninaangalia katika platforms za YouTube many times na ninashindwa, maana kila mtu anayeinuka shocking prophecy, terrifying prophecy. Na ndio naamini Mungu alimwambia Jeremia siku moja, wale wako na ndoto, ebu waseme ndoto zao, lakini wewe, maana uko na neno langu, ongea neno langu. Ninajenga kwa ile neno Bwana aliniambia kwamba atahifadhi hii taifa. Mungu akarudi akaniambia, na nilisema from 2022 pale tulikutania na nyinyi katika platform ya YouTube, Mungu ameishi kuniambia hivi, ninakutuma kwa kizazi ambacho kimeenda mbali sana na mimi, lakini ukitii sauti yangu katika wakati wako nitawaregesha kwangu. Hiyo inaniambia nini? Ninapoangalia hata yule mtu watu wanasema ni mbaya kabisa, hawezi badilika. Ninapoangalia maroho fulani inayosumbua kabila fulani miaka na mikaka, mimi niko na matumaini kwamba kuna wakati inakuja hizo nira, hizo mila zitaenda kuvunjika na siondoke. Maana Mungu aliniambia kizazi hiki atakirudisha. Hebu angalia, na nataka uwashe hii jambo. Hao watoto walioitwa Generation Z walipotokea, na kumbe sio jambo geni, ni kitu tu ilipangwa kutoka zamani. Ndio pale tulikuwa tunaambia kuna generation nyingine inaitwa Lost Generation, Millennial, sijui nini na vitu kama zile. Nilipomwaliza Bwana wasemaje kuhusu hiki kizazi, akaniambia, my son, ningependa uingie one with seriousness. Nimetaka pia utathmini vile mambo ilivyo katika kizazi nilichokutuma kwao. For I told you, I kept on telling you, it is a generation that has gone far from me. But if you obey me during your time, I will bring them back to myself. So there is hope for our children. There is hope for the generation set if they will hear the word of the Lord and believe what God says about them. Wale wale tangenesha hiyo njina Zed, wakati Mungu alikuwa ananiambia maana yake, aliniuliza hivi kama swali. Alinionyesha, akafungua macho yangu na kuelewa kwangu. Nikaona Zed ndio neno la mwisho katika sila muna sita alubabeti kooda. Na Zed ukiandika unaanza juu ukiteremuka. The spirit of backwardness. Mungu akaniambia Zed inafanana na kitu moja common ambaye ni kama ndio kinaongoza, maana ndio kinaanzianga juu kikiteremka. Vitu mingi sinaanza chini sikienda juu, lakini hii kitu peke yake kwa wingi na kwa percentage kubwa ndio kinaanzia
juu kikienda chini, nayo ni nini? Ni kaburi. Kaburi, hatujasikia moja inaanza kumea. Kaburi yoyote ile, unasikia ilikuwa hata zamani zile za Yesu, ilikuwa inaitwa tumbu. Unakuta ni kama cave, inachimbuliwa mahali hivi. Mungu alisema mchanga utarudi kwa mchanga. Kwa hivyo generation set, hiyo neno nikawaambia, tafsiri iliyo kamili, wale waliokuwa wanapanga majina, wangelitumia jina ingine. Lakini hii shat, yani mavijana, saa hii, Yohana anasema, na waandikia vijana, maana wako na nguvu, wamemshinda yule adui. Lakini nje, vijana wewe, wengi wetu, saa hii, wewe kijana unayenisikia, umemshinda shetani. Uko na afu ya Mungu katika maisha yako. In whatever you do, do you fear the law? Are you living in carnality? Or are you strong for God? Are you strong? Are you getting strong for your maker? That inaanza juu ikiteremka. Na inaenda zigzag. Inaanza hivi. Inaenda hivi. The spirit of backwardness. Na inaendelea. The same sequence inaendelea. Na ukiendelea, inachora, inachora zigzag. Endless. Roho ya nyoka. Na ndiyo sababu wakati, nakumbuka vizuri kuna huyu msichana. Ndiyo niwaulize sasa maswali. Niongee kuhusu mambo ya taifa. Wale mnaomba muombe. Haya mambo yalitendeka kwa wema. Hao vijana waliinuka, hii wave ilikuja. Ili hata wewe ambayo naomba ujue utaombea. Hiki kizazi aje. Hiki kizazi nawaambia. Ni kizazi fani. Ni kwa nini? Kuna roho moja iko ndani ya hiki kizazi nataka niwaonyeshe. Inayofanana na haya maandiko iko Judges. Wacha niisome haya maandiko. Generation Z wanafanana hivi. Ngoja usikia hao watoto wanafanana aje. Na ile roho wali iliingizwa ndani yao na wale waliwaita Generation Z. Kitabu cha Waamuzi 21 na 25. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe. In those days, there was no king in Israel. Everybody did what was right before their own eyes. Generation said, niliwaambia hiyo slogan, waliowaita hivyo, it was picked from hell. It has a very demonic significance. And that is why you have to listen to me. You have to be, we have to amend things and come back to our senses and know that the true identity and what God wants you to become. The Bible talks about we are a chosen generation. We are a royal priesthood, a people called unto God, not a people called unto violence and a wickedness, lesbianism, homosexual, adultery, fornication, and all these other things, rebellion, which is as the seed of witchcraft. Katika hizo siku hakukuwa na kiongozi pale Israeli. Ujumbe wende, our sons and daughters, wherever you are, and you are bragging off to be called a generation set. Kuna sifa kidogo mnamiminiwa na watu. Wengine wanawaongopa kuambia ukweli. Sijui msifanye nini? Because you can do nothing about the truth that I'm telling you. In those days there was no king in Israel. Everybody did what was right before them. Niwaulize. Mulipokuja na mkasema, enough is enough. Tumechoka kunyanyaswa.
enyi baba zetu wa kisiasa, ama viongozi wetu, ama mama zetu, mlio katika uongozi, ambao mna administer the country. We are complaining, atuna anjira, atuna masingara mema ya kufanyia kasi. Tunashindwa, unaona mzee moja, akona kasi 20, amepewa na serikali, na kuna vijana wengi, awako job. Mzee ameseka, ata wezi vanya decision, anaongea kitetemeka. Unasikia yeye, anapewa cheo kubwa sana, na kuna watu pale nyuma yake, angekuwa ashawapatia kijiti. Lakini nataka muone hii roho, ninawaambia kwamba inawawinda roho ya kuwarudisha nyuma. Na nikawaonyesha pale iko in the book of Judges 21 and 25. In those days there was no king in Israel. Everybody did what was right in their own eyes. What happens? Mulipotingisha serikali, mukaonyesha kweli vile Mungu aliandikia Yoa kupitia Yohana, akasema kwamba na waandikia vijana, maana wako na nguvu. Vijana nisikieni, nguvu hizo umepewa, haujapewa uharibu, haujapewa ufanye kile unataka. Umepewa ufanye mambo ya kumtukusa Bwana, usaidie kizazi chako.